Na mtazamaji, sasa karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ishara, atakuwa anajiunga nasi ambaye ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja mtazamaji, Rais William Ruto aliongoza gwaride la kufuzu la vijana wa huduma ya kitaifa NYS huko Gilgil, kaunti ya Nakuru siku ya Jumatatu. Katika hafla hiyo, Rais Ruto amependekeza vijana wa NYS kupewa mafunzo ya kutumia bunduki ili wawe tayari kulilinda taifa. Aidha, katika hotuba yake, Rais William Ruto aliagiza huduma ya vijana kwa taifa NYS kuongeza idadi ya makurutu hadi 20,000 katika usajili wao ujao, kama anavyoarifu Chichi Josephine. Kufuatia agizo la Rais William Ruto alilotoa siku ya Jumatatu alipoongoza gwaride la kufuzu kwa NYS huko Gilgil, kaunti ya Nakuru, huduma ya vijana kwa taifa NYS sasa itaongeza idadi ya makurutu kutoka 15,000 hadi 20,000 katika usajili wao ujao. Nataka nitangaze hapa kwamba tutaongeza vijana ambao watakuja katika National Youth Service. Nilikuwa nimesema pale 2023 ya kwamba tutaongeza 5,000 kila mwaka mpaka tufikishe vijana 20,000. Rais alitangaza mipango ya maafisa wa huduma ya vijana kwa taifa NYS kufanyiwa mafunzo ya kimsingi kuhusu matumizi ya bunduki, hatua aliyosema itahakikisha kuwa maafisa hao wako tayari kujibu na kulinda nchi hitaji linapotokea. The minister responsible for National Youth Service, who is here with me, should, in consultation with the Ministry of Defense and Ministry of Interior, further the initiative to make sure that the paramilitary training that these young men and women go through will include a basic course in firearms, to make sure that they stand ready to protect the country when the need arises. Wakati huo huo, Ruto alitangaza idhini yake ya kuajiri maafisa wa kadate zaidi na maafisa wa kibinafsi kusaidia NYS katika kutekeleza majukumu yao kote nchini. To improve on the numbers, as I have directed that the next recruitment will have 20,000 recruits, I have today approved the recruitment of 200 additional cadet officers into the NYS and 500 private officers to support in the exemplary work that is going on at the National Youth Service. Kulingana na rais, mipango ya ziada imefanywa ili kuboresha masharti ya huduma ndani ya shirika na kukumbatia mabadiliko ya kidijitali ambayo huongeza uwazi na ufanisi katika utendakazi wa NYS. Chichi Josephine, TV 47.